kwa maneno ya wale ambao wametoa kwa baraza la mawaziri, sisi tunataka serikali yetu na bunge izingatie yale mambo ambayo yuko katika chapter 6. Kama umetuliwa kwa waziri, tunataka tuone kwamba wewe sio mwizi, wewe sio Mkenya ambao umetumia mamlaka yako kwa kujitajirisha wewe mwenyewe, sio mtu ambao umetumia mamlaka kwa kuwa serikali kwa kuiba. Tunataka waziri ambaye akienda kupiwa msasa kule bungeni atapita chapter 6. Na chapter 6 nataka mtu ambaye ako na integrity, mtu ambaye amehitimu, mtu ambaye anaweza onyesha Wakenya kwamba ako na ujuzi wa kuhudumu katika ile wizara ambayo ameteuliwa. Na nimeona NAT ikimkashifu sana waziri mteule wa elimu ambaye ni wakili bwana Ogamba, kitu ambaye katiba inasema ni kwamba waziri inatakana awe ni mtu ambaye amehitimu na shahada ya degree. Na Ogamba tumeangalia CV yake, amesoma chuo kikuu, ako na shahada ya degree. Kwa hivyo kama wako na sababu ingine kusema kwamba Ogamba amehusika katika mambo ambayo ameenda kinyume na katiba ama amewahi kushtakiwa, watuambie. Lakini mimi namjua kama wakili, sijaona Ogamba akipelewa kwa mahakamani kwamba ameiba pesa ya umma, sijaiona. Na kama kuna ule yako na ushahidi kama huo atutolee. Kwa hivyo tunataka watu ambao wanatoa mazungumzo wahakikishe kwamba wanazungumza wakiwa na evidence. Pili, mimi bado ninajiuliza maswali kwa sababu katiba yenyewe inasema kwamba na hiyo iko chapter 6, Wakenya wakiangalia. Ikiwa wewe ni Mkenya ambao ulikuwa umeajiriwa kazi na umefutwa, hautakani kutolewa kufanyia taifa letu kazi kwa miaka 10. Sasa labda rais atuambie alikuwa amewafuta kazi wale mawaziri ama namna gani? Kwa sababu katiba inampa vitu vitatu. Kwanza inasema anaweza kuhamisha idara mawaziri. Pili, anaweza kuwafuta kazi mawaziri. Tatu, bunge inaweza kupitisha mswada kumuomba waziri awafute kazi. Hii hakuwa anapanga serikali, aliwafuta wale mawaziri kazi. Sasa itakuwaje leo unaeleza Wakenya hao mawaziri hawezi kufanya kazi, umewapiga kalamu, kesho tena unaamka unasema pole, tena nataka niwarudishie wale? Hii ndio shida ambayo tuko na rais wetu. Ikiwa mtu anafanya kazi hata katika idara fulani, mkubwa wake aje atangaze kwamba huyu tumemfuta kazi, ili uweze kuamka tena kesho useme yule tumemrudisha. Huyu mchezo wa ping pong games nafikiri ndio Wakenya wenyewe wako na shida nayo. Unajua rais amesema amewateua. Ukisoma katiba inasema kwamba rais akitoa jina inatuma kule bungeni, wabunge wanaangalia. Ikiwa utapita integrity test ya chapter 6, rais atakuteua. Sasa huwezi kutuambia kwamba rais akiutoa ataendelea na kazi. La, hii ni mwamko mpya. Tunataka kuangalia kwamba yule ambaye ameteuliwa na rais sasa paka tufuate katiba yetu. Gen Z wanatuambia kwamba yale yote ambayo tunafanya sharti tufuate katiba ya Kenya. Na katiba inasema hayo majina yataenda kule bungeni. Na wabunge watueleze, tuangalie kwa runinga. Huu jamaa kama kufuatia katiba alikuwa amefukuzwa kazi na rais. Na katiba inasema ukifukuzwa kazi ukae nje miaka 10. Itakuwaje sasa tena unateuliwa baada ya siku 7? Si hiyo ndio maswali tunataka wajumbe wakumbuke. Wala watu wamekaa kule National Assembly kwa tuliletea taifa hili shida sana vile walipitisha finance bill. Sasa tena wamepewa nafasi ya pili ya kuangalia uteuzi wa mawaziri 10. Tena wasilete shida tuone wale Gen Z tena wakivamia kule bunge. Sasa hizi tunataka wale watu ambao wanaketi National Assembly, tafadhali fanyia kazi mwananchi, sio kuangalia kwamba rais amesema. Ile mamlaka wamepewa na katiba ni kuangalia yale majina, waangalie wale ambao hawawezi kupewa hicho kiti kwa kanuni za katiba ya Kenya. Wale ambao hawawezi kupita kanuni za katiba, return to the sender, rudishia rais.
mwambie iwezekani. Na pia ningewaomba wakifanya hivyo wakumbuke kwamba katiba kipengele 132 inasema kwamba cabinet ya Kenya sharti iwe na sura ya Kenya. Kwa hivyo wakati wanaweka ile table ya kuvet paka waangalie haya majina 11 iko na sura ya Kenya, kwa sababu katiba yenyewe inamwambia rais kwamba ukiteua baraza lako la mawaziri 22 paka iwe na sura ya Kenya.